majina naitwa Damaris Sheri. Nilianza kusabikia FC Leopard kitambo siku za Ole Magelo na nikapenda timu sana. FC ni timu nzuri, ni timu kubwa. Nilianza kushabikia hii timu ya FC Leopards mwaka wa 98. Sisi ni timu poa, sisi wote tunapendana, sisi ni mashemeji. Kila mmoja uweze kujitokeza tarehe 22, maana itakuwa ni siku ya dabi. Kuja.